Yesu alishatangulia akatuambia sisi si wageni tena, sisi ni wenyeji. Unapokuwa nyumbani mwa Bwana unachangamka, unakuwa wewe ni mwenyeji. Mwambie mwenzako, tukikuona unazubazuba, tukikuona na mashaka, tutakususpect umekuja kwa kazi maalum. Mwambie tutakususpect umekuja kwa kazi maalum. Praise Mungu, wabariki sana. Tuchangamsha sana, lakini pia tumeweza kufunguliwa kwa ajili yenu. Karibu tumsikie Bwana anatuambia nini. Mungu awabariki sana. Tukae wote tuweze kusikia. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Neno hilo tunalipata kutoka katika kitabu kile cha Mhubiri 5 mlango mstari ule wa 4. Mlango ni ule wa 5, mstari ni ule wa 4. Lakini tuna somo linalosema kwamba kichwa cha habari kinasema, kwa nini Mungu haniambii hatua inayofuata? Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa nini Mungu hakuambii hatua inayofuata? Lakini pia neno kuu tutakalotembea nalo, na nitakuwa ninarudia kulisoma mara kwa mara kwa jinsi au kwa sababu ambavyo nimeandaa somo hili. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Lakini kwanza nipende kuwasalimu wote ambaye mko mahali hapa, na wale waliokuwa nje ya mipaka ya Tanzania, na wale waliokuwa nje ya mipaka ya Arusha na sehemu mbalimbali ya Arusha ambayo hawako mahali hapa, nikiwaambia Jesus. Kwa wale ambao ni wageni mahali hapa na wale watakaokuja baadaye, Jesus ndiyo salamu yetu. Ukiambiwa Jesus unajibu is my everything. Yaani Yesu kwetu ni nini? Yesu kwetu ni kila kitu. Ni kweli Yesu kwako na kwangu ni kila kitu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yesu ni kila kitu katika maisha yetu. Kwa hiyo ninawasalimu wote na ninawakaribisha sana katika ibada yetu ya siku ya leo. Nafikiri wanaoingia kwenye mtandao kwa mara ya kwanza kama wanifahamu, naitwa Wiseman Kelvin Mrema au Wiseman Kelvin, na wale ambao ni wageni kwa mara ya kwanza kufika hapa, naitwa Wiseman Kelvin. Umeshawahi kusikia hilo jina kwa wale wageni au ndo mara ya kwanza? Bwana asifiwe sana. Lakini karibuni sana. Nimesema kwamba nimesoma neno kuu, lakini niombe kitu kimoja. Kuna neno ambalo tunalisikia mara kwa mara, lakini pia limekuwa likiongelewa, lakini ili tuweze kwenda vizuri katika somo letu la leo, kuna kitu kidogo nataka nikifafanue, ambacho si kigeni sana kwetu, lakini kila mtu analijua. Nataka nilifafanue kidogo kwa upana ili tuweze kusafiri pamoja katika somo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili limetoka mahali hapa nilipolisoma. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri. Nataka tutembee na lile neno nadhiri. Labda kuna namna moja ambao tumejua kumwekea Mungu nadhiri, lakini je, ni kwa namna gani au hii nadhiri inatuaffect? Lakini pia tuweze kujua mapana zaidi kwa jinsi ambavyo tumekuwa tukimwekea nadhiri zetu, au kwa namna ambavyo unavyojua neno nadhiri. Nadhiri ni alama ya uaminifu kwa Mungu na inapaswa kutimizwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nadhiri ni alama ya nini? Ya uaminifu kwa Mungu. Hii ninaliongea kabla ya kuanza somo letu, ambapo nafikiri kwako
litakuwa msaada mkubwa sana. Nadhiri ni alama ya nini? Ni alama ya uaminifu, ni ya uaminifu kwa Mungu ambayo inatakiwa kuitimiza. Waumini wengi wanakuwa wakiweka nadhiri ya kuishi maisha yaliyotengwa. Yaani maana yangu ni kwamba watu wamejua kwamba labda kuweka nadhiri inayojulikana ni ile, labda ulisema nitatoa sadaka fulani. Bwana asifiwe sana. Ulisema nitatoa nini? Sadaka fulani, alafu hukuitimiza, si ndio? Watu wengi tumekuwa tukisafiri au tukijua hilo tu, lakini nadhiri nataka niiweke kwa mapana zaidi ili ili iweze kutusaidia vizuri sana katika somo letu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo, yani kwa mfano, hata jinsi ambavyo ulivyoamua kuokoka wewe, jinsi ambavyo nilivyoamua kuokoka mimi, jinsi ambavyo nilivyoamua kumtumikia Mungu, hiyo pia ni nadhiri. Bwana asifiwe sana. Ni nadhiri ambayo unatakiwa kutembea nayo, ni nadhiri ambayo unatakiwa kuitimiza, ule wajibu ambao labda umepewa kanisani. Bwana asifiwe sana. Ule wajibu ambao unatembea nao, wajibu uliokuwa nao ndani ya nyumba ya Mungu, ile tayari ni nadhiri yako, tayari ni nadhiri mbele ya nani? Ni nadhiri mbele ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapoamua kushiriki meza ya Bwana, ile ni nadhiri. Ninaposema meza ya Bwana, sina maana kwamba labda ile sakramenti, hapana. Ninaposema kushiriki meza ya Bwana, nina maana kuishi na Bwana, kukaa meza moja na Bwana, kufurahi na Bwana, kuishi kwa kadiri Bwana anavyohitaji. Tumeelewana Kwa hiyo unapoamua sasa, pale ile siku ulivyokata jukumu kwamba sasa nimeamua kumfuata Kristo, sasa mimi nimeamua kuokoka, sasa mimi nimeamua kuishi yale maisha mazuri, hiyo ni nini? Hiyo ni nadhiri tayari. Tunalijua hilo. Kwa hiyo tusitembee na upande mmoja. Unapoamua kushiriki meza ya Bwana, hiyo ni nadhiri na kuamua kuishi. Kwa hiyo unapokuwa umeweka ile umeamua sasa mimi nimeamua kuishi na Bwana, lakini ukaamua kuishi tofauti baada ya kuweka nadhiri hiyo na kuto kuitimiza, hapo unatafuta ghadhabu na hukumu kwa nani? Kwa Mungu. Kwa sababu umekuja labda mahali hapa au huko ulipokuwa siku za nyuma, mahali kwa wakati mwingine ulipiga magoti ukasema sasa mimi nimeokoka, nimeamua kufanyaje? Kumtumikia nani? Nimeamua kumtumikia Mungu. Hiyo ni nadhiri ulioweka mbele za nini? Mbele ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa ukienda kinyume nayo, anasema kwamba nilisema kwa sababu ina maana kwamba uliweka hiyo nadhiri alafu usiende nayo, ina maana kwamba wewe uliamua kumdanganya Mungu. Yaani ulimfanya Mungu kama jinsi ambavyo wewe unavyodanganyana na rafiki yako. Umeweka nadhiri mbele ya Mungu, lakini kwa kifupi kuto kuitimiza nadhiri yako ya namna yoyote ile, wewe umeamua kufanyaje? Umeamua kumdanganya Mungu. Hebu fikiria huo ujasiri uliokuwa nao wewe, ambao umeweka hiyo nadhiri ulioiweka alafu kuto kuitimiza hiyo. Yani hiyo inasema kwamba umeamua kumdanganya nani? Umeamua kumdanganya Mungu, na ghadhabu yake, yani ghadhabu ya kumdanganya Mungu. Unajua labda watu hatujui ghadhabu ya nadhiri. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu nadhiri, kuweka nadhiri kuto kuitimiza, Mungu aliua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu alifanyaje? Msiogope kutaja. Mungu aliua. Sasa unaweza kukuta wewe hapo ulipo kwa nadhiri ambazo ulizoziweka, unajiona kwamba unachukulia kifo ni kile mpaka tuzike. Bwana asifiwe sana. Lakini huenda
viko vingi vya kwako ambapo kwa ghadhabu ya Mungu kutokana na ile nadhiri Mungu aliua. Angalia mfano wa nani ambaye kutimiza nadhiri unaweza kumjua katika Biblia ambaye Mungu aliua kabisa. Tusome au mnataka mkasome wenyewe? Matendo ya Mitume 5. Anania na nani? Na Safira. Tena wale tunasema kwamba alafu hili somo la Anania na Safira limekuja siku nzuri tena sana. Ni siku ya nini? Siku ya familia, kwa sababu wale walikubaliana kama familia, si ndio? Unajua, ukishakubaliana mtu na mke, mkishakubaliana mtu na mke, hiyo tayari ni familia, kwa sababu ninyi ndio vichwa vya familia. Kwa hiyo tayari kwenye ile ghadhabu mmeshaingiza nini? Mmeshaingiza mpaka watoto. Watoto wanakuwa wanaweza wakasafiri na ile adhabu yenu, kile mlichokubalia. Ndio maana wanasema hakuna agano mbaya sana, hakuna agano mbaya kama lile agano la mtu na mke wake. Haya, na mtu na mume wake. Unaweza kusema mbona unaangalia tu upande mmoja? Mtu na mke wake, mtu na mume wake, si ndio? Pande zote mbili. Ndiye maana hata katika ulimwengu wa sasa wale wanaokubaliana kutafuta pesa wanayeharibu watoto. Ni hatari sana kukuta ambaye ukutane na wale ambao baba na mama wamekubaliana kutafuta utajiri kwa njia hiyo. Ni hatari sana mkisha kubaliana, kwa sababu ikitokea bahati nzuri kama ni baba peke yake au ni mama peke yake, tuseme, mimi najua, wacha niwe mkweli, wa baba ndio tuna hizi tabia sana, si ndio? Kuliko wa mama, si ndio? Ndio wa baba ndio tuna hizi nini, tuna hizi tabia. Sasa inapotokea mkikubaliana ni hatari sana, na hiyo familia inakuwa imefanyaje? Imeangamia. Lakini anapotokea ni baba peke yake, basi mama ana uwezo wa kuendelea kupigania ile nini, wa kupigania familia. Lakini hili ni somo la siku nyingine, sio somo ambalo nilitaka tu kukueleza kwamba haya maagano. Anania na Safira walikubaliana. Mtasoma hiyo hadithi, ni hadithi moja nzuri sana. Walikubaliana kwamba kile watakachouza kitakuwa na nini, na fungu la nini, la Mungu. Ni kama kawaida, sio walikubaliana, hiyo ni sheria. Lakini baada ya kuuza wakakubaliana kufanyaje? Kudanganya kanisa. Lakini wakasahau kwamba hawakudanganya kanisa, walimdanganya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nadhiri yako wewe ambaye labda unaenda kinyume, hudanganyi kanisa wala humdanganyi nabii wako wala humdanganyi nani, unamdanganya nani? Roho Mtakatifu. Ukimdanganya Roho Mtakatifu umemdanganya nani? Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Lakini kwa nataka kueleza tu ni namna gani hii kitu inavyokuwa. Kwa hiyo ujielewe kabisa, ulivyoweka nadhiri, ulivyoingia katika nadhiri, ulimdanganya nani? Ni nadhiri ngapi umeshaziweka? Ziwe za fedha, ziwe za utumishi. Ndiye maana kwa mfano hata watumishi wanapokuwa wanapewa kazi ya Bwana, wanapakwa nini? Yale mafuta. Ile ni nadhiri wameweka mbele ya Mungu, umekubali. Ndio maana saa ingine hata nabii anawauliza hapa kabla ya kufanya kitu, je, umekubali? Ni wewe mwenyewe umekubali? Ukajibu ndiyo. Sasa yeye pale akishafanya ile kazi, mfano wa kukuwekea mafuta, amejitoa. Kwa hiyo wewe kuto kutimiza wajibu wako ni kazi yako na nani? Na Mungu, kwa sababu wewe umemdanganya nani? Umemdanganya Mungu. Na hata ahadi zile zingine za kanisa, ahadi zile ambazo unazitoa alafu utimizi, unaona kwamba tu mimi niliongea ili
kumfurahisha labda nabii au kumfurahisha mtu niliyekuja naye au waliokuwa pembeni yangu, lakini ukijua wazi kabisa hili sitalifanyaje, sitalitimiza. Kwa hiyo hujadanganya kanisa wala make kanisa ni la Mungu, hujamdanganya nabii wala hujanidanganya mimi, au hujamfurahisha huyo wa pembeni yako, bali umemdanganya nani? Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe, tunasema kwamba labda unaweza ukajifanyia nini, ukajifanyia mapping. Bwana asifiwe sana. Nilitaka tu kuweka vizuri kuhusu nadhiri, ili tutakavyotembea huko mbele tuweze kutembea pamoja. Bwana asifiwe, kwa sababu ndilo somo letu. Lakini Jumapili iliyopita tulijifunza somo la msingi la faida 3 za kupingwa. Faida 3 za kupingwa. Ilikuwa ni Jumapili hii au ni Jumapili ile iliyopita, ambapo tuliona kuwa upinzani ni daraja la kukupeleka katika nini? Katika ushindi. Anayekupinga anakupeleka katika nini? Katika ushindi wako. Tunaingia kwenye somo sasa. Kule mimi nimekwisha fanyaje? Nimekwisha ondoka. Mungu akubariki sana kwa kuelewa nadhiri na wewe kujitafakari ni nadhiri kiasi gani ambacho unatakiwa kuzitafakari na kuziondoa, na kuona kwamba zile nadhiri hukuwa unamdanganya mwanadamu wala hukuwa unadanganya kikundi fulani, bali ulikuwa unamdanganya Mungu. Hampigi makofi kwa sababu labda kila mmoja na nadhiri zake ambazo ameshindwa kuzitimiza. Au ni sindano ni sindano Mungu akusaidie sana. Lakini leo nitamwomba nabii afanye maombi maalum kusudi uanze tena na Bwana, uanze tena na Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Uanze tena na Bwana, utoe zile nadhiri zako, lakini Roho Mtakatifu yeye ndiye atakayetuambia kwamba atakayemwambia atatuongoza kwa namna gani, kwa sababu ninajua ni wengi sana sana sana. Nadhiri zimefunga. Niwaambia kwamba nadhiri iliua. Sasa kuua kwa sasa hivi, usije ukafikiri kwamba ni ili mpaka tuzike. Vitu vyako vimeshindwa kuibuka au kuonekana kwa sababu vimekufa. Ndiye maana tunasema, kwa nini Mungu haniambii hatua inayofanyaje? Hatua inayofuata. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tulijifunza lile. Sasa unapokuwa katikati ya upinzani, ni kawaida kabisa kutamani, au unapokuwa umebanwa na jambo, ni kawaida sana kutamani au kutaka kujua Mungu anasema nini kuhusu hili, Mungu ananivushaje. Ndiye maana si ajabu kutokana na yale unayoyapitia na ule ugumu unayoyapitia, leo uko mahali hapa kusikia Mungu anasemaje kupitia nabii wake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hilo ndio lililotuweka hapa. Unatamani kujua Mungu anasema nini? Kila mmoja anajiuliza moyoni mwake, kila mmoja ana hilo swali, mbona kwangu labda kwenye hili jambo Mungu asemi, Mungu amekaa kimya. Unatamani kujua baada ya hapa inakuwaje. Lakini leo nitakupitisha labda kwa sababu labda moja, kwa nini labda unashindwa kutambua Mungu anakaa kimya. Unajiuliza, kwa nini Mungu aniambii hatua inayofanyaje, hatua inayofuata? Nimekaa katika hili jangwa kwa muda mrefu, nimekaa na huu ugonjwa kwa muda mrefu, nimekaa na huu maskini kwa muda mrefu, lakini kwa nini Mungu aniambii hatua inayofanyaje, hatua inayofuata? Ndio nikasema kwamba tunapounganisha hili somo na lile lililopita, tunataka kujua jibu ya hili. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Kwa hiyo pia katika somo hili linatujengea msingi wa jinsi ambavyo mama yetu muda si mrefu atakavyoingia na lile somo la nini, la familia. Tunatengeneza misingi yote. Nilitaka nikuunganishe na kule tulikotoka na jinsi ambavyo tutakavyokuja. Huenda nadhiri zako wewe ndio zilizokufanya kwamba hata familia yako ikawa vile
ilivyo. Bwana asifiwe sana. Kuna mwingine wakati mtoto anazaliwa wanaongea mambo mengi sana juu ya mtoto, lakini mtoto asipokuwa, jamani, Mungu amenipa huyu mtoto, kwa kweli sitamwacha Mungu, nitamtumikia Mungu, nitaenda kumtolea Mungu sadaka, nitampeleka mtoto lakini ajui kwamba wakati akitamka yale ni nini? Ni nadhiri alizokuwa anaziweka. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo Mungu ana sababu nyingi za kuto kusema, lakini tunasema hivi, ya kwanza, Mungu hakupi hatua ya pili kule ambapo unapokutaka, si ndio? Hakupi hatua ya pili kama hujafanya hatua ya ngapi? Ya kwanza. Makofi sana. Kama hujafanya hatua ya kwanza, ni kwamba tayari unajua mambo mengi ambayo Mungu anataka ufanye katika maisha yako. Yaani hapo ulipo unajua kabisa mambo ambayo Mungu anataka ufanye. Hakuna mtu ambaye hajui Mungu anataka nini kwake. Wewe na mimi tunajua Mungu anahitaji nini kwake. Anahitaji tufanye nini kwake. Hakuna mtu ambaye ajui, lakini sasa hatufanyi. Mungu anakuuliza kwa nini hujafanya? Kanuni ya kimungu iko hivi, unapaswa kufanya kile alichokuambia kwanza, ili na yeye afanyeje? Asonge mbele. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anakuambia unataka hatua ya pili, umefanya hatua ya kwanza aliyokuagiza? Unajiuliza wewe, sawa. Inawezekana kabisa labda saa ingine labda hujui kusikiliza sauti ya Bwana, au unaweza ukasema mimi mbona sijui kitu ambacho Mungu amesema, si ndio? Lakini hakuna mtu ambaye haelewi, hakuna mtu ambaye hana msukumo wa Roho Mtakatifu. Lakini pia yawezekana mwingine kabisa amekuja madhabahuni, Mungu akamuonekania, akafungulia, akaelezwa kutoka kwa nini? Kutoka kwenye madhabahu. Nabii mama yetu akamweleza unahitajika kufanya 1, 2, 3. Lakini utakuta atakubali, labda for example, sawa, Mungu labda amempa sana nabii hii kitu, kipawa kile cha kuona chanzo chako na kukushauri labda namna ya kuvunja madhabahu, sawa. Amekueleza jambo hili haliwezekani pasipo kuvunja nini? Pasipo kuvunja madhabahu. Unaelewa, lakini sasa umeshaelezwa hiyo hatua, unaendelea, lakini wewe utaendelea kupambana kwa visingizio tofauti. Ukitaka nini? Ukitaka hatua ya pili, wakati kizingiti kikubwa kiko kwenye hii hatua ya kwanza. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kizingiti kikubwa kiko kwenye nini? Kwenye hii hatua ya kwanza. Kwa hiyo Mungu anataka ufanye kwanza hatua ya kwanza ili yeye aweze kusogea mbele. Lakini kuna baadhi yetu unakuta anasema nataka kujua mapenzi ya Mungu kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya biashara yangu. Yaani unakuta mtu analalamika kuzingatia mambo yangu ya kwanza nini, lakini akija akielezwa, au yeye mwenyewe akielezwa kwa unatakiwa kufanya hivi na hiki, basi anakuwa hilo yeye alihitaji. Mungu ana mambo mengi anayehitaji kutoka kwako. Kwanza labda anakuhitaji tu wewe kumjua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Anahitaji wewe kumjua, anahitaji wewe kumtumikia, anakuhitaji wewe kumtumikia na mali zako, anakuhitaji wewe kumtumikia na sadaka zako. Je, unamtumikia na zaka zako? Mungu amekupa hatua ya kazi, umepata mafanikio kwenye biashara yako, kwenye kazi yako. Je, yeye anachohitaji kwako, hatua ya kwanza, labda mfano umepata kazi kwa mara ya kwanza, je, alikuhitaji katika limbuko? Je, ulifanya hivyo? Tulizungumza sana katika limbuko. Je, unamtumikia kwa zaka zako? Kwa sababu hizo ndio nadhiri za Mungu ambazo ziko wazi. Hakuna mtu ambaye haelewi kwamba nahitaji kumtumikia Mungu kwa sadaka zangu. Hiyo ni nadhiri. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Uongo kweli? Kwa hiyo sasa ninajaribu kukupitisha kusudi hata utakapofika, labda hii kitu itakuwa imekuingia, utakuwa umeelewa, kusudi siku zingine kama nabii atapata kibali cha kutufungua kutoka kwenye hilo, na litakuwa labda ni somo rasmi, na mimi akinipa kibali nitaliongelea kwa kirefu zaidi. Bwana asifiwe sana. Tutaliongelea kwa kirefu zaidi. Kwa hiyo nataka niende na wewe kusudi ujue kwamba tayari maisha yako wewe ulivyo ni nadhiri kwa Mungu. Yaani unatakiwa ujielewe kwamba mimi maisha yangu mimi nilivyo ni nadhiri kwa Mungu, nahitaji kumtumikia Mungu. Mungu anakuhitaji kumtumikia. Alafu kubwa zaidi, wewe ni mle mtu ambaye unaielewa kweli na kweli ikakuweka huru. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wewe ni yule mtu ambaye unaielewa kweli. Sasa ni kitu mbaya sana unapofanya kitu ambacho unakielewa alafu unaamua kufanyaje? Unaamua kukidharau. Kwa hiyo unachohitaji kujua ni mapenzi ya Mungu yaliyofunuliwa kwa ajili ya maisha yako ili uweze kutembea na yeye. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Namba 2, acha kulalamika, wajibika. Hatua yako inayofuata ni ipi? Labda umekuwa ukihudhuria labda kwenye ibada, umekuwa ukihudhuria kanisani kwa muda mrefu. Unapokuwa katika nyumba ya ibada, unapokuwa kanisani, tayari wewe una unadhiri wa ushirika, si ndio? Tuna nia mamoja, tunafanya mamoja. Kwa hiyo hata inapokuja jukumu la kazi ya Bwana, si muda wako au si muda wangu wa kulalamika. Unachohitaji ni wewe kujitoa tu rasmi na kuwa mshirika kamili wa madhabahu wa kazi ya Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Kwa hiyo inawezekana labda umekuwa ukiomba kwa muda mrefu sana kwamba Mungu akujibu, lakini je, umekuwa mtu kulalamika sana au kujidanganya wewe binafsi? Kujidanganya wewe binafsi kuona kwamba labda iko saa Mungu atanijibu kabla ya hatua yangu ya hii ya kwanza niliyohitajika kufanya. Mungu amekubariki, amekupa kazi, amekupa baraka nyingi nyingi sana, lakini sasa anapoona wewe humtumikii kwa kile alichokupa, je, unategemea kupata promotion au utabaki hapo hapo? Unategemea nini? Bwana amekupa mazao, Bwana amekupa nini? Unakumbuka kwenye Biblia kuna yule tajiri ambaye alilima, si ndio? Namkumbuka akaenda akaeka kwenye ghala hapo, akaenda akasema, moyo wangu nini? Mtumishi wa Bwana, unaweza kupajua hapo, moyo wangu furahi, si ndio? Akamshangilia, lakini kesho yake akaamka akakuta vitu vyote hakuna. Lakini labda yule tajiri angetoa kwanza cha Bwana, akasema hiki ni cha Bwana kwanza kwenye ile ghala aliyoenda kuhifadhi, alafu hivi vingine moyo wangu furahi, si ndio? Huenda Mungu amefanyaje? Sio huenda, Mungu angevilinda, si ndio? Mungu angefanyaje? Angevilinda. Lakini wewe unapata unaenda kinyume na nadhiri, kwa sababu ni nadhiri, kwa sababu unaelewa kabisa hapa panahitaji malimbuko, unaelewa kabisa hapa panahitaji fungu la 10. Toa vya Bwana, vingine wefukia ndani. Utaona kama havitakata miaka 10, hata kama havitakaa miaka 20. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni nzuri kujua au kuelewa kwamba kila kilichoko duniani ni mali ya Bwana, lakini pia amekupa wewe, amekukabidhi wewe kwa muda. Kwa hiyo unahitaji kumpenda wewe na mali yako. Hataki kukufosi wewe kuzitoa hizo nadhiri zako, anataka wewe utoe kwa hiari yako. Lakini unapokataa kuzitoa, ndo zile adhabu za kina Anania na Safira. Ni wengi sana ambao wameshaumia na wanajua tatizo la kuto kutimiza
nadhiri. Labda leo nilivyoongea hivi, kutakuwa kuna watu ambao wamepiga hatua mbele na kujiuliza zaidi na zaidi, lakini wewe umekuwa mtu ambaye haupo katika kutii sauti ya Bwana, si ndio? Umekuwa mtu wa kuweka nadhiri na ahadi nyingi mbele za Bwana kwamba utatoa, utamtumikia, lakini bila ya kutimiza. Tunatembea na hizo adhabu. Unajua, mtu anafikiri kwamba mpaka atakapoambiwa fulani alikufa kwa sababu ya zile nadhiri. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, amen. Kwa sababu ya zile nadhiri, hapana. Vitu vyako vinavyokupa, maendeleo yako, watoto wa familia yako wanavyokuwa hivi na hivi, zile ni kutokana na zile nadhiri. Ndiye maana manabii wapo. Umekuja kwa nabii hapa akakueleza chanzo cha tatizo lako. Unajua, unaweza ukaona nabii amekwambia hutoi fungu la 10 au hutoi sadaka, ukaona kwamba yeye anataka hela, lakini unasahau ile ni nadhiri ya kudumu ya kimungu. Unajua, kuna zile nadhiri ambazo unaziongea wewe peke yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini kuna nadhiri ambazo ulivyotoka tumboni mwa mama yako, zile nadhiri ulitoka nazo. Ulikuja duniani kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Ulikuja duniani, Mungu amekupa pakeji yako. Bwana asifiwe sana. Amekupa pakeji yako, lakini ile pakeji yako inamrudiaje? Unaitimizaje? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini pia anasema usichelewe kutimiza nadhiri zako. Kifungu kingine hicho, ambapo ndio ile sasa kwenye ile Mhubiri 5:4, si ndio? Ile Mhubiri 5:4 ambayo nataka ukaisome yote kwa wakati wako, usome na ile ya Anania. Usichelewe, fanya kile ambacho tayari unajua unapaswa kufanya. Fanya kile ambacho unajua unapaswa kufanya, usichelewe. Mungu hutaka uanze kwanza, uchukue hatua ya imani, kisha utaona baraka zake. Mungu anataka uanze kwanza. Ndiye maana hatua ya kwanza ni nini? Haya, ndiye maana cha kwanza akasema ni nini? Malimbuko. Mbona rahisi sana jamani kujibu, au hamtaki? Mnajua lakini hamtaki. Ndiyo maana akasema nini? Malimbuko. Ndio maana anasema Mungu anataka uanze kwanza, sawa? Kwa sababu unapo kile cha kwanza, alafu Mungu hahitaji mambo mengi kwako, lakini ndio maana, lakini pia nabii anasemaga hapa, mfano zaka ya shilingi 1,000 ni ngapi? Shilingi 100. Rahisi, ya 10,000, hiyo kila mtu anatoaga. Ya 100,000, 10,000, hiyo pia tunatoa. Ya milioni hapo kidogo unamwambia Mungu sasa hapa ni milioni, ni kweli ni faida, lakini kuna ile siku nilipata hasara. Ile hasara ilikuwa sehemu ya hii kazi, lakini pia nimetumia gharama kubwa sana, si ndio? Nimetumia gharama kubwa sana, alafu vile vifaranga vyangu, kuna siku umeme ulikatika, nikawasha generator, ilikula mafuta sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe, amen. Kwa hiyo inavyokuwa kubwa, unapoona sasa ninaendaje na 1,00,000, umepata milioni 10, ninapelekaje? Ya milioni 10 ni ngapi? Milioni, ninapelekaje milioni madhabahuni? Lakini wanasahau kwamba ni wajibu, ni Mungu ndio anafanyaje, ndio anahitaji, ile ni zaka. Sasa naogopa, sijasubutu kuongelea kuhusu limbuko. Limbuko linahitaji nini? Kinahitaji cha kwanza chote au nusu au robo. Sasa umetafuta kazi kwa muda wa miaka 6, leo umekuja kupata.
mshahara wako pale Mungu amekubarikia bwana, shilingi 800,000 au shilingi 1,000,000, unapata ile 1,000,000, Mungu anaitaka. Mungu anafanyaje? Mungu anaitaka. Hapo si shughuli lakini Mungu si dhalimu wala si mdhulumaji. Utakapotii utaona madirisha ya mbingu. Amekuahidi kabisa. Akukwambia, Mungu hajakwambia baada ya hapo nitakutafakari. Kwani alisema nitatafakari? Alikupa jibu moja kwa moja, labda utaona madirisha ya mbingu yatakavyofunguka. Yaani ni kitu ambacho kina ahadi. Ni kwa mfano kwenye zile amri 10 za Mungu. Kuna amri 10 za Mungu lakini kuna amri moja yenye nini? Yenye ahadi. Yaani ameiwekea ahadi. Sawa? Na Mungu akishaweka kitu ahadi hawezi kugeuka. Yeye amekwambia wewe lete fungu la 10 uone madirisha ya mbingu. Lakini pia amekusisitizia nini? Kamili. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amekusisitizia kamili kabisa kabisa. Amesema hivi, nijaribuni muone kama sitawafungulia milango ya mbingu. Baraka inafuata unapofanyaje? Unapotii. Unapokuwa mtiifu kwa vitendo. Unajua kuna mtu anakaa labda anazungumza na pasta wake, anazungumza na mchungaji, anazungumza na askofu, bwana mchungaji, mimi kwa kweli mimi mchungaji basi, lakini madhabahuni nalitaka fungu kamili. Nalitaka fungu kamili. Unajua anajidanganya. Unajua mahali watu wanapojidanganya ni kwa mfano kama wale labda niliosema, kuna watu wana roho ngumu ya kuweka bahasha tupu madhabahuni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wanaweka bahasha tupu madhabahuni, lakini akijua kabisa kwa sababu tumekwenda wengi, nabii hata niona, si ndio? Ndio sababu sasa. Na hata kile unakuta mtu anajua, yeye anachojua kwamba ni kuwaza labda mtu wa madhabahu kumwona, lakini ajui pale anamdanganya nani? Anamdanganya Mungu. Sasa wewe kweli umekuja umelia, umekuja unalia, umefanya maombi hapo, umefanya maombi hapa, bahati nzuri umeanguka, tukakufungua, umefunguliwa, alafu unakuja na bahasha tu. Hivi kesho tutaacha kukuona tena hapa? Tutaacha kukuona ukibiringika? Jamani, mbona mnijibu? Kesho tutaacha kukuona? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini tunasema, je, utafika mwisho? Naelekea kumaliza. Je, utafika mwisho wa wiki nyingine au mwisho wa mwaka mwingine bila kufanya kile ambacho Mungu tayari amekuambia ufanye? Utamaliza tena huu mwaka bila kutimiza nadhiri zako, bila kuziondoa nadhiri zako? Ni swali hilo ambalo Bwana anafanyaje? Bwana anafanyaje? Anakuuliza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini kabla sijafika kwenye hitimisho, kabla ya mtumishi wa Bwana nabii kuja madhabahuni muda si mrefu, ni kuachie maswali ambapo yaandike, utaenda kujiuliza. Ni jambo gani la msingi ambalo unajua wazi kuwa Mungu anataka ulifanye sasa hivi, lakini umekuwa ukiliahirisha? Nenda kajiulize wewe mwenyewe hilo jambo ambalo Mungu ametaka ulifanye, lakini wewe mwenyewe umekuwa ukiliahirisha. Umewahi kujiwekea nadhiri au kumwahidi Mungu jambo ambalo hujatimiza? Inakuathiri vipi kiroho? Jiulize mwenyewe, inakuathiri vipi kiroho? Unajua kuna mtu labda anaweza asijue labda jambo linamwathiri kwa sababu, kwa mfano, umeambiwa kitu, maagizo ya madhabahu, alafu hujatimiza, alafu kila saa au kila wakati unakuwa unashtuka. Unajua unakuwa unashtukaje? Yaani unajua mimi naweza nikawa ninahubiri kawaida tu hapa, ni mahubiri yangu mimi nimeyatengeneza wiki nzima. Sasa unajua saa ingine nina mahubiri mpaka ya miezi 6 ijayo. Nimetumia muda, nimechambua. Wale watu wanakujaga ofisini kwangu wanajuaga wanavyonikuta. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
nikiandaa yale. Kwa hiyo unakuta mimi nimeandaa, lakini leo nikasema ngoja nihubiri hiki, nimesikia Roho Mtakatifu amegusa. Hapo unaweza kusema huyu mbona ananisema? Hapo ndo yani, ndo hapo sasa ila kuathiri kiroho sasa. Yeye unasema mimi bana hapa kanisani siendi tena, wewe ndio huyo amepata habari zangu. Lakini ukijaribu kuangalia kushoto na kulia, sasa ni nani ananifahamu hapa? Mimi nilishawahi kuongeaga na mtu kipindi moja, tuliongea tu kawaida, lakini yule mtu alienda akagombana na mke wake. Yaani kisa mke wake nafahamiana naye, lakini yale tulio kuyaongea, sijui ni juzi yake alikuwa ameongea na nani, na mke wake. Yaani alikuwa ameongea katika design ya kubishana, lakini yeye akaamini kabisa. Akamwambia basi ngoja mimi nimpigie Kelvin nimuulize, yani nilifanya tu mimi namsalimia, mara ya mwisho tumeonana lini? Lakini mara ya mwisho mimi nimeonana naye, hiyo si wao wamebishana kama wiki iliyopita, lakini shemeji yangu yule nina zaidi ya miezi 6 sijaonana naye, simu yake sina. Kwa hiyo kuonana kwetu ni ile kukutana njiani. Ndivyo mahubiri yalivyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unaweza ukasikia nabii ameongea kitu hapa au amefundisha au nimeongea kitu hapa ukahisi kwamba hili nini. Sasa pale ndio linakuathiri kinini, kiroho. Lakini lingine, je, ni kwa namna gani unawajibika kikamilifu katika madhabahu unayoabudu? Je, wewe ni mshirika kamili? Je, unawajibika vipi katika utoaji, katika zaka zako, katika sadaka zako, badala ya kulalamika tu? Kwa sababu kuna watu wengine wao roho ya kulalamika ndio waliofanyaje, ndiye walioumbiwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Mungu amewabariki. Lakini pia leo tuko katika somo nzuri la nini, la familia. Mabadiliko yako yanaanza na utii wako leo. Mabadiliko yako ya kifamilia yanaanza na utii wako. Tunapoingia katika hatua hii nyingine ya ibada yetu, tunaenda kushuhudia nguvu ya Mungu ikishuka kwa wingu, lakini inahitaji utii wako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapochukua hatua ya kutii, Mungu anaenda kufungua kila vifungo vilivyoshika hatima ya ndugu zako, ya wapendwa wako, ya wana familia wako wote. Amen. Anaenda kufungua. Lakini wakati nabii anapokuja kufungua familia zetu, tunahitaji tuwe tumejiuliza ni namna gani ambapo tunavyoitumikia madhabahu yetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo ni wajibu wetu kujua kwamba nadhiri ambazo tumetembea nazo tunahitaji sasa kuzitoa. Kuna nadhiri nyingine ambazo Mungu anaweza kaona ziko ndani ya uwezo wako, lakini wewe mwenyewe uliamua kufanyaje? Uliamua kudharau. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Lakini leo unapata muda mwingi wa kujiuliza maswali, lakini nimekuandikia kitu kidogo, nimetengeneza ombi kidogo hapa. Nitaomba tusimame na tuweze kusema pamoja, ili Mungu aende kutufungua nabii wake anapopanda. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Tutasema kwa imani. Amen. Nitafanya kusoma, lakini tuseme kwa imani. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana, nahitaji mwongozo wako katika maisha yangu. Bwana, nahitaji mwongozo wako katika maisha yangu, na kuomba kwa imani uniongoze, nisaidie kusikiliza jibu lako, nisiwe wa shughuli nyingi kiasi kwamba nisiweze kukusikia. Bwana Baba, wakati sielewi, nisaidie kukutumainia na kukuelewa kuwa umeandaa njia ambayo ni kwa faida yangu. Bwana, umeandaa njia ambayo ni kwa faida yangu. Mungu,
hatua yangu inayofuata ni Mungu nijulishe hatua yangu, nisaidie kufanya kile ambacho tayari najua napaswa kukifanya. Nisaidie nisifadhaike, nisaidie nisiogope, bali nikutumainie. Nipe nguvu ya kuanza kukutumikia sasa katika jina la Yesu. Endelea na maombi hayo, endelea, jua kwamba ni wapi ambapo unapohitaji. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu. Muombe Mungu akusaidie, muombe Mungu akupe mwongozo, muombe Mungu akupe mwongozo. Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo, asante Roho Mtakatifu kwa jinsi ambavyo ulivyosema nasi. Baba, ninakushukuru, asante hata kama ninavyokuja madhabahuni pako Bwana ukiwa umenifungua Bwana, na ukiwa umesema nami juu ya nadhiri. Ni kwa sababu gani Bwana kunijulisha hatua ya pili? Baba, naomba kuanzia leo Bwana, nipe nguvu ya kuweza kutimiza lile la kwanza, ili Baba niweze kujua hatua yako ya pili. Ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, amen. Amen. Barikiwa na Bwana. Pigie Bwana makofi. Shangilie Bwana. Amen. Mshangilie Yesu kwa makofi yako makubwa.